Habari za jioni mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tuanze utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya mvua kama vilivyopimwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ambapo mpaka kufika saa 3 asubuhi ya leo kituo chetu cha Mahenge kiliongoza kwa kupima milimita 53.5 za mvua, na maeneo mengine ni kama inavyoonekana katika ramani hii. Hali ya anga mpenzi mtazamaji inajidhihirisha kupitia picha za satellite, ambapo tunaona uwepo wa mawingu mazito hususan katika maeneo ya Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu, hali itakayoendelea kusababisha mvua katika maeneo hayo. Na leo usiku ni matarajio yetu kwamba maeneo yote yanayozunguka Ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi na maeneo ya kati ya nchi yetu kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa nchi yetu pamoja na pwani ya kusini na kusini mwa mkoa wa Morogoro kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na maeneo mengine yote yaliyosalia yanatarajiwa kwenye mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na hapo kesho mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kwamba maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo yote yanayozunguka Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi pamoja na pwani ya kusini kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya kati ya nchi yetu pamoja na mkoa wa Shinyanga kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo yote yaliyosalia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Upepo wa pwani unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki kwa pwani ya kaskazini, na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki kwa pwani ya kusini. Na hali ya bahari inatarajiwa kwenye mawimbi madogo madogo hadi makubwa kiasi. Na upepo katika Ziwa Victoria unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki, na hali ya ziwa inatarajiwa kwenye mawimbi madogo madogo. Angalizo mpenzi mtazamaji, hapo kesho tunatarajia kutakuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa hususan katika mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe pamoja na Ruvuma na pwani ya kusini. Hivyo unashauriwa kuchukua tahadhari. Jua litawahi kuchomoza zaidi katika mkoa wa Mtwara ikiwa ni saa 12 na dakika 3 na kuchelewa Kigoma saa 12 na dakika 53 nyakati za asubuhi. Na jua litawahi kuzama katika mji wa Tanga pamoja na Pemba saa 12 na dakika 38 na kuchelewa Kigoma saa 1 na dakika 15 nyakati za jioni. Viwango vya juu vya joto ni kama inavyoonekana katika picha hizo, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 35 katika mji wa Moshi. Na viwango vya juu vya joto katika bara la Afrika ni kama vinavyoonekana, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 35 katika jiji la Bangui. Mpaka kufika hapo tumefika mwisho wa utabiri wetu kwa siku hii ya leo mpenzi mtazamaji. Usikose kuangalia utabiri mwingine hapo kesho. Tunakutakia uangalizi mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na usiku mwema.